naibu stahiki meya, mkurugenzi, kamati ya ulinzi na usalama, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Chamdoma Juma Sembeyu, niko hapa kutokea benki ya NMB na nimekuja kwa niaba ya meneja wetu Mr. Kishosha kwa ajili ya kuja kuwakilisha mambo machache ambayo benki yetu ya NMB ya Singida tunayo kwa ajili ya waheshimiwa madiwani. Sisi NMB ni mapartner wakubwa sana wa hii halmashauri, na kwa mantiki hiyo tukasema itakuwa ni vizuri kama tukipata fursa hii tukaweza kuongea na madiwani, tukawaeleza vile ambavyo tunavyo nia yetu, lakini pia kubwa zaidi ni kutokana na mwongozo ambao mkuu wa mkoa alitupatia, kwa sababu tunajua kwa wale wafuatiliaji wa mambo ya uchumi, mkoa wetu wa Singida ni kati ya mikoa ambayo iko chini sana katika masuala ya matumizi ya benki. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitupa kazi hiyo kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu na wananchi wapate nafasi ya kutumia benki, kwa sababu hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kufanya mkoa wetu uweze kutambulika na kuonekana kwamba unafanya shughuli za kiuchumi. Sasa sisi kama NMB tuko tayari na tulikuwa tumeshaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika baadhi ya kata tukishirikiana na waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba kwenye kila kata tunapata nafasi ya kuongea na makundi yote katika kata hizo, na nafasi hiyo inatusaidia kuwapa watu elimu ya namna gani ambavyo tutakwenda kuwahudumia kama benki, lakini pia kuwapa fursa wao kama wananchi ili waweze kujiinua kiuchumi. Na kwenye hayo nataka niseme tu mambo machache kwa ufupi kabisa. Sisi benki ya NMB tunayo nafasi kubwa sana ya kuwezesha wananchi hawa, kwa sababu tunajua kila kitu likiende sawa sawa lazima kuwe na mipango thabiti ambayo itawawezesha wananchi hawa waweze kufikia malengo yao. Na sisi kama benki ya NMB tuko tayari kutimiza yale malengo ya wananchi, kwa sababu kama nilivyokuwa nikisikiliza hapa waheshimiwa madiwani wamekuwa wakijaribu kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wanatamani waone kata zao zinakwenda vizuri na zinapata uchumi endelevu. Sasa sisi kama NMB tuko tayari kuweza kushirikiana na waheshimiwa madiwani kwa wakati wowote watakapokuwa na vikao vyao, lakini watakapokuwa wameandaa semina zao, sisi tuko tayari, kwa sababu kwa benki yetu ya NMB tunao wafanyakazi wa kutosha ambao tunaweza tukajigawanya na tukaweza kupeleka hizo elimu, na mwisho wa siku watu wetu waweze kupata account ambazo tunazifungua kwa bei ndogo sana. Tunazo akaunti hadi za shilingi 1000. Kwa hiyo tunaamini hata wale wa TASAF wanayo nafasi pia ya kuweza kupata akaunti hizi na mwisho wa siku waweze kujiwekea malengo yao. Lakini tunazo akaunti nzuri sana kwa ajili ya wakulima ambazo pia kwa kuwa na akaunti hizo na wakifahamu kwamba wao ni wakulima wanalima, benki yetu ya NMB iko tayari kwa support kwenye masuala yao yote ya kilimo kupitia kwenye mikopo yetu ya kilimo pamoja na ufugaji. Lakini pia kwa wafanyabiashara wadogo, tunao wafanyabiashara wadogo, tunazo akaunti zetu nzuri sana za Fanikiwa ambazo najua tukiwapa elimu na wakazitumia vizuri na kwa maelekezo ambayo tutawapa, tunaamini kabisa biashara zao hizo ndogo zinaweza kukua na mwisho wa siku kuweza kuwa biashara kubwa na uchumi wetu kama Singida ukakaa vizuri. Sasa nikienda zaidi kwenye hii swala zima la mikopo, sisi NMB ndio kwa sasa tumekabidhiwa na serikali kuu kufanya utaratibu wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo kupitia kwenye taratibu za zile vitambulisho vya ujasiriamali. Kwa ningependa sana kuwapa taarifa waheshimiwa madiwani kwamba
sisi benki ya NMB tunatoa huduma hiyo. Kwa mnapokuwa na watu wenu ambao wanafanya kweli biashara, maana kunakuwa kidogo kuna changamoto, watu wanasema wanafanya biashara, lakini ukifika unakuta hakuna kitu kinachofanyika, anakwambia anataka aanze. Na sisi kwa taratibu na leseni yetu tuliopewa na wizara ni kwamba tukopeshe watu ambao angalau wameanza, haijalishi kwa udogo kiasi gani, kwa sababu tunayo hii mikopo ya wajasiriamali wadogo, sisi benki tunaita soft loan, mikopo isiyokuwa na masharti makubwa. Kinachotakiwa ni kwamba awe na biashara ambayo anafanya, kwa maana atakuwa na kitambulisho chake cha ujasiriamali ambacho kitamuonyesha anafanya shughuli gani, na hiyo itatuwezesha sisi kwenda kuangalia shughuli yake akiwa tu na wadhamini, watu wanaomfahamu kwamba kweli huyu ni mtu mwaminifu, wawili ambao watakuwa kama mashahidi wa kusema kwamba huyu kweli anafanya shughuli hiyo. Tunaweza kumpa huo mkopo ambao usiokuwa na dhamana yoyote, na mikopo hii inaanzia kati ya Laki1 mpaka milioni 4, na mikopo hii inatolewa na benki yetu ya NMB pekee. Kwa mimi niwasihi sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hii ni fursa adhimu ambayo tumepewa na serikali, na itatusaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata kipato. Hata tunapokwenda kuwarudia kwa ajili ya kutoa kodi, basi itakuwa ni rahisi kwa sababu wamepewa mitaji na itawawezesha wao kuweza kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo machache, lakini la mwisho kabisa ambalo nataka nilisahau ni swala zima la uwakilishi. Sisi benki yetu mbali ya kuwa na tawi moja kwa hapa Singida mjini, lakini bado tumekuwa na mawakala wengi sana kwenye kila sehemu. Lakini ningependa pia ushiriki wa madiwani kutusaidia, kwa sababu inawezekana tukawa tumeona tumefika kila sehemu kwa maana ya uwakilishi wa mawakala wa NMB, lakini pale unapoona kwenye kata yako hauna mawakala wa kutosha, basi sisi tuko tayari kutoa support na kuweza kuwasaidia kuja kufanya recruitment ili tuweze kupata wakala na watu wako kwenye eneo lako wasipate tabu ya kuhakikisha kwamba wanakuja mpaka mjini kwa ajili ya kupata hizo huduma. Lakini huu wakala pia ni fursa. Hata kwa nyinyi waheshimiwa madiwani, mnaweza kutumia fursa hii, kwa sababu ukiwa wakala kila gharama inayotozwa 60% inabaki kwa wakala. Kwa hiyo utaona kwamba ni biashara na yenyewe ambayo inaweza ikasaidia hata kuinua vipato vyenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Benki ya NMB iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia, na tuko tayari kuhakikisha kwamba malengo yenu na malengo yetu yanakwenda pamoja ili tuweze kuwahudumia wananchi wa mkoa huu wa Singida na mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana mwenyekiti, asante. Asante, tukushukuru sana.